kuromba turombe kwa Yesu na wale zingine mnazikia hapa na pale ni siasa na itapita. Itapita tu. Ya impeachment ilipita. Ya matusi ilipita. Na hata hii ambayo iko Meru itapita. Na justice kwa kila mmoja wetu. Hata mwananchi anataka justice. Na justice ya mwananchi ni maendeleo. Na ndio sisi tumepewa hiyo nafasi tuwafanyie kazi. Bwana asifiwe. Tunataka kushukuru MCS ambao wamekuja na wale wanakuja. Mlango wa mama wa gavana wenu uko wazi. Karibuni tufanye kazi kwa pamoja. Na challenge viongozi wote ambao wamepewa pesa za kiserikali. Tunataka kuona matrakta ikitembea. Tunataka kuona maendeleo katika village zetu. Bwana asifiwe. Tuko katika vita moja. Na vita yetu ambayo nataka kila kiongozi ashikilie na anze hiyo vita ni vita ya kupigana na umaskini. Hizi vita zingine zote ni za bure. Kuharibiana majina ni kwa bure. Kusukumana hapa na hapa ni kwa bure. Tuko na opportunity ambayo Mungu ametupatia ya kupigana vita vya umaskini huku mashinani na kwingine ambapo huko katika Meru yetu. Ni ombi langu ya kwamba kila kiongozi kama ulipewa nafasi kama CS wa kaunti ya Meru, umepewa nafasi kama PS wa kaunti ya Meru na utukufu wetu rais wetu tunayempenda, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MP, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MCA, tuko katika vita moja hapa Meru. Naomba tuweke hizo silaha zingine zote down, tuanze vita ya kupigana na umaskini. Kutengeneza barabara tumepigana na umaskini. Kupeleka watoto wetu shule tumepigana na umaskini. Kupatia vikundi pesa tumepigana na umaskini. Kuhakikisha hospitali zina dawa tumepigana na umaskini. That is the kind of battle I want every leader to engage. Haya maneno mengine ni ya bure ya kupoteza muda. Kwa viongozi wetu wote, nataka tushindane mbio. Na mbio ambaye nataka tuanze kushindana na nimeanza hapo awali. Tushindane mbio ya maendeleo. Kila mtu amepewa ofisi yake. Wewe kama CS umepewa ofisi yako. Kama PS umepewa ofisi yako. Kama mjumbe umepewa ofisi yako. Mimi kama gavana nimepewa ofisi yangu. Na kama MCA amepewa pia ofisi yake. Tushindane kimaendeleo. Kabati, kabati. Kaende, kaende. We have no time to waste. Vita ni vya bure. Wananchi hawataki vita. Wananchi wanataka maendeleo. Wananchi hawataki schemes za bure. Wananchi wanataka maendeleo. Naomba kama kiongozi tuwe na mambo mawili. One, tupigane na umaskini. Number two, tushindane kimaendeleo.